mwa enga genga. Women rep de Bomet, karibu. Asante sana, asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na viongozi wengine, viongozi wa kanisa, na wakati wote wa Bomet, bwana asifiwe. Your Excellency, ningependa pia kujiunga na, na wapunge wenzangu ili kukukaribisha Bomet. Ita agati, Your Excellency, engila, agila. Bomet, koko nguang, okomesa wa mogo rusa asinyo ndro, yukiwe gungo ngwe. Your Excellency, I only have two issues. One, kema ike mwongo ngoi, embi chekiri isiriwe chepunu Bome. We have Isaac, itine PS, waziri, na wengine wote. Kima cheke isom kora, Your Excellency, ndotako miyo tuno ngelele nenyo, nikona wale tuliomba na wawo women rep. Ningeomba tu kabisa, sige ruon, kitinye Eunice Benson, kitinda Faith Kerichot, ningeomba tu kwa unye nyekefu wale sige ruwe, bichon Your Excellency. Number two, kisome kora ale, kongwe ya mungi iteswe rabisha ka women rep, okotako tu tengwara. Okwasome ngo mingine tapke ale, omacha umche bioso tukul, chepa mama mboka, wana boda boda, aslas tukul. Onge na ole chama ini golele nasla nation, Your Excellency na kuomba tu kwa unye nyekefu. Nyoya yuwa narambe, nebachi bioso chu, aku wana boda boda. Asiko bitke torete, otherwise kiso un, ako kikimagunche miache nage sabote ni uongo chapo kachapo ki kongwe misingi Your Excellency amacho so manyi waheshimi wa chego ngeti nataka waheshimi ambao wanabaki waseme jina na mahali anatoka alafu neno moja tafadhali mheshimiwa rais